Losi, nilikuambia ukuje. Kuje hapa. Kwa nini wanafuja fuja wewe mkono? How? Oh no. It can't be that. Touch. Touch. Come out. Come out. Every punish. Wachiria maisha. Wachiria maisha. Kibia na wende. Kibia. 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 Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Holy Ghost. Rakakakaka. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Mwambia aende hama. Hama wende. Hama. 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 Achiria ye. Achiria. Achiria ye. Achiria, inua mikono yako, achiria moto. Achiria moto, achiria huduma yake. Achiria huduma, achiria huduma. Achiria nyimbo, achiria nyimbo. Somebody say fire, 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 fire in the body. Fire oraba, rakakakakaka. Oraba, baba. Come out, devil. Come out, Satan. Give me a wonder, give me a wonder. Muwaji, muwaji, muwaji. Muwaji, umeshika ye? Umeshika? Ulikamata ya wapi? Yeah? Ulifunga? Yeah? Umechoma ye? Umechoma? Ulichoma na nini? Yeah? Ulichoma na nini? Moto. Moto. Ulikuja wangabi? Wangabi? Hamila hii? Itoka. Yeah? Manager wake? Yeah? Manager wake ndo alimeza. Alituma sisi? Yeah. Manager. Alituma? Yeah. Tukachukua gari yake. Mulichukua? Tukachukua gari zake zote. Yeah. Tukachukua vitu vyake vyote. Mebeba? Ndiyo. Oh. Mkuu wangapi? Na sisi. Mkuu wangapi? Tumemtoa nyumbani. Mkuu wangapi? Miezi mitatu sasa. Mkuu wangapi? Asirudi nyumbani. Mkuu wangapi? Hame na hiyo. Hame. Tuko kumi. Kumi. Tumesema. Yeah. Asiimbe tena. Yeah. Hata imba. Huyu. Loshi mwana. Tumevalisha. Yeah. Kinyago. Mebalisha. Asiimbe tena. Hata imba. Asiimbe tena. Hata imba. Asiimbe. Okay. Akiimba. Yeah. Anatuharibia. Yeah. Sisi nafanya biashara ya naimbia. Yeah. Kibia na wende. Kibia. Kibia. Pika nuru wende. Pika nuru. Pika nuru. Pika nuru wende. Pika nuru. Pika nuru wende. Pika nuru. Weka hapa. One. Two. Three. La kasha katoloko. Likamasha karaba. Una mungu mwingine aliye kama. My God. Jesus. Oh. La makasha labo. Legeshewa. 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 Oh. Mchungaji nilichoka. Oh. Nilichoka. My God. Nilichoka baba. Oh. Miezi mitatu siko nyumbani kwangu. Oh, okay. Tena nisipo bashua. Eh? Wamenisingizia kila kesi. Oh. Wamechukua magari yangu yote. Eh. Watoto wangu leo walikuwa nasoma chuo kikuu. Wamenyoku nyumbani. Oh. Nimeshindwa hata school fees. Oh. Nimeleka watoto wangu chuo. Jesus. Wako nyumbani. Wamefaulu vizuri. Oh. Lakini hawezi kwenda chuo. Pokea. Pokea anga. Baba. Pokea. Roko shoko toko. Jamii yangu wa Islamu. Oh. Sina hata mtu kwenda kumwambia chochote. Yes. Wakashirikiana na ndugu zangu. Yes. Meneja wangu akasema. Eh. Akienda huko akirudi. Eh. Amesema na muhesabia siku. Eh. Lazima afe. Yes. Meneja wangu akasema ninamuua. Lazima roho ziondoke. Ili msichana mwingine apate nafasi. Koroko shoko toko. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Fire in the body. Fire in the body. Fire all over. Rakakakaka. Rabababababa. I break every bondage. Go. Go. Majini, majini, majini. Majini, majini. Kibia mwende. Die. One, two, three. Sikujua kwa nini uliniita mchungaji. Nilikutafuta nije nikasikia haya. Nikaogopa kuja. Na mimi sikujui. Lakini meneja wangu akasema nisirudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nafikia kifo. Amenitesa miaka kumi. Jesus. Nimechoka jamani. Mungu nisaidie.
nisaidie. Na mimi leo Mungu ameniumba upi? Alikuwa nisimbe, ampe mtu mwingine karama yangu. Hakuna kitu kama hiyo. Restoration. Restoration. Lala. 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 Usisahau huyu ni Lucy Muhando. Aliyevuma. Aliyevuma. Wamemchoma mikono. Wamemharibu uso. Lucy Muhando. Aliyevuma. Ameingia ofisi yangu nikamwambia no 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 no. Twende kwa ibada. Nikampa 1500 nikamwambia twende kwa ibada. Sikuamini ni Lucy Muhando. Unaweza kusaidia watu lakini siku utahitaji msaada. Watu hawana haja na wewe. Mtu aliimba watu wakaokoka. Nyimbo zake zikafuma. Nikamwambia wewe madhabahu ile huko nao ni mbaya. Twende kwa ibada na hautaimba. Ugoje 25 lakini nita make sure umekombolewa. Baba nilifika mbali nikachoka. Alikuja na mchungaji mwingine akachimba shimo nyumbani kwangu. Wakasema wanajenga madhabahu. Mungu, Bwana Yesu nisaidie. Nakushukuru. Simama tu, simama. You are free. Sema asante Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa yangu. Makosa yangu. Niregeshe huduma. Niregeshe huduma yangu. Na maisha yangu. Na maisha yangu. Yaende juu. Yaende juu. I speak here. Nanena uponyaji na baraka kwako kwa jina la Yesu. Shhh, lala. Sleep.